Omukachi Production. Omshani wawe songa. Babe, kai huyu yako kweli? Si ufungue mlango. Oh, umerudi? Kwa nini nilikuwa nakuita tu na uko hapa ndani? Ya, kwa uzingizi kamenichukua. Uzingizi ndio kamechukua kidogo. Karibu. Huko kumekuwa aje? Poa, tu labda wewe hapa. Hata mimi niko tu poa. Kumbe sasa imeenda tu hivi. Ai. Babe. Hebu kuja. Nini tena? Niambie vizuri. Ngoje niende short call kwanza. Uende short call wapi hebu kuja? Nini kwani? Nini umeweka kwa kitanda shwali? Nini yenye umeona kwa kitanda? Yaani kazi yako ni kitoko unaleta wanawake. Kuna mwanamke kwa kitanda? Ile chupi inafanya nini kwa kitanda? Chupi? Chupi gani? Ile chupi ya mwanamke kwa kitanda inafanya nini? Yaani kazi yako ni kitoko hapo unaleta wanawake kwa nyumba? Sasa imefikaje hapo? Nataka uniambie vizuri nani amekuwa hapa ndani? Mimi imefikaje hapo? Yaani wewe kazi yako ni kulala tu hapa na wanawake, si ndio? Ndio maana ulikuwa umefunga mlango utaki kunifungulia. Nilikuwa nalala tu baby jamani. Ulikuwa unalala si ndio? Hata isiyo imefikaje? Unalala na suruali ya mwanamke. Ah. Panty ya mwanamke kwa kitanda changu shwali. Si unielewe tu. Nikuelewe nini? Mimi naweza nileta mwanamke. Sasa nimetoka tu. After kuona panty ya mwanamke kwa kitanda changu nikuelewe. Unajua niko tu nasikia some voices. Bwana, bwana nimeshindwa hata nimechanganyika. Watu wako usikizi sahi. Kwani mimi naleta shida hata sielewi ni nini mbaya. Sijui shetani sijui mimi natupia kile kwa plot hata nimekuwa kwa nyumba hata. Uelewi nini mbaya na kupia mwanamke kwa kitanda. Amekazana tu ati mwanamke amekuja. Hebu kuja uangalie. Mwanamke gani nimeleta hapa? Mwanamke mgani atakuvumilia? Lakini mtu jamaa bibi yangu. Mimi tu vile ni chupi ya bibi yangu. Ngoja kwanza. Unaniona bibi si wani? Mimi nakuona nini na mama? Ngoja. Wewe unatembea na bibi yangu si ndio? Wewe ngoja. Ah, simedu ngoja bwana. Ngoja ni. Ngoja niangalie. Wewe unachupia bibi yangu bwana. Sasa nimekuwa na mwanamke. Wewe. Sasa hii nimepita ikiwa tu hapa saa hii. Hapana mko mnanicheza hapa. Sasa hii ikiwa wapi? Hata mimi kwangu napatanga tu zimeingilia kwa dirisha. Sasa nini hizo? Ngoja. Si unaona? Ya bati inaingilia huku inaingia. Mbona mnatembea mkilala na wake zao watu mnanganishia? Hapo imepitishia wapi? Mkaji nimetoka hapo kienda kwa mimi kwa nimekuwa na mwanamke. Hiyo imeingia na upepo. Waje. Kama ukijua bibi ya mtu ni sumu, uliko rata ndarat. Ah, usimwambie tu wewe usaye kitu kama hiyo. Na kwanza ni mpole sana. Hii ni jamani mpole. Jamani acha mnadamu sio mkaji. Lazima tutachunguza. Kuna kitu inaendelea kati ya wewe. Waje niambie. Swali. Sasa tabia umuelewe. Ni sawa haina shida. Kama ndio mtu yeye mama anafanya. Mimi na simesha. Tuko na bibi. Na kweli mimi nimepita tuko na bibi. Hata kwangu zinaingiaga na upepo. Tutakuwa niende kumwambia. Mimi kinyengea kwa vitu. Hakuna. Huyu jamani Adamu majirani pia mnyengea kwa pesa. Haina shida nitapita na bibi wako mchezee. Nasema na unafanya kichwa kama yangu. Ona yeye. Sasa ndio mnanifanya. Omukashi kutoka Busia.